casual, definitely itakuwa impossible for you to kneel beside your casual. Ndio, ama tu unaweza kneel na yenda kufanya nini? Kurarua magoti, kuumiza, so you clear any type of danger. So I assume maybe kama hii ilikuwa hapa, utatoa hii danger, maybe kama alikuwa amevaa chain, utaifungua tu pole pole na nitoe nipatiane. Tumeelewana? Sasa then make sure that property and casualty provision by standards hapo unapeana kwa wale trustees wake wenye wako hapo. You've gone around checking for danger. All clear, there's no danger. Hello, tuna rafiki kutoka. I wish tunaweza fanyia chini. Tunaweza simama wale wako nyuma tafadhali. Yes? As in whatever I want to conduct, itakuwa efficient ikiwa chini. Sababu huku ni juu na kati kama nafanya mark. Weka chini. Do
Sasa kama iko pole pole sana then definitely hizi ni vitu tuelezeana wakati unapiga nini? Unapiga simu. So I'll check for the casualties pulse for how long? 10 seconds. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So the casualties pulse are present in their normal. Sasa, I'll proceed. Yes? Carotid. Kama carrot. But sasa kuna kaboti. Carotid pulse. Yes. After conducting my primary survey, simemalizika. I proceed to the secondary survey. Secondary survey, you say, since the unconscious casualty, to answer from the top to the toes. Do you have to start processing? Yes, that's what you take on. So, tutaanzia kwa kichwa. Remember, anything that tunafanya, lazima useme, casualty and enter gain consciousness, ukiwa katikati labda uko mahali hapa kwa kifua, na ni the opposite gender. So, lazima uone immediate, ama labda unasema, ni nini, unafanya. So, utaanza kwa kichwa, I'm checking if there is any injuries in the head, and then unaangalia. So, remember, anything unafanya, angalia facial ya casualty, face ya casualty. Sababu, unaweza mguza hapa, akaindicate pain, kutumia sura yake. Sasa, so definitely, utajua mengi hapa ni kuna nini? Kuna tatizo. So, angalia, usiwa casualty, and then, ukisha angalia mengi kama tatizo ya kichwa, umefinya, umeangalia, unaangalia mkono zako. Uone kama kuna any fluid that will get into contact. Sasa, I said 3 words about secondary survey. Said thorough, methodical, and systematic. What do I mean? Sitaanza hapa kwa kichwa, kisha nikuja huku kwa mguu, alafu nikuja hapa kwa mkono. I start from the top, nikienda tu pole pole tu mpaka huko. Sasa, unaelewana? Yes. So hivyo ndio nitaanza. Nitaanza kwa kichwa, checking if there are injuries to the head. No injuries to that. Kuja hapa kwa orbit, tangalia. No injuries. Angalia kwa masikio. Kwa masikio, kitu tunatafuta ni damu na akilia fluid inatoka sehemu. Tafadhali usifoka sana na hizi tabu. Asisaidia ile kitu inasaidia kile kitu unaweza kufanya. Sasa, CSF inatoa cerebral spinal fluid. Inakuwa kama a very thin clear fluid. Ni kama maji lakini ni very thin, yani ni important ina flow tu. So hiyo ndio kitu tunaangalia. Hiyo inakuwa a determinant of skull skull fracture, so utaangalia kwa masikio, nothing, utaangalia kwa masikio ingine, nothing. Utakuja kwa macho, uangalia kama pupil size inatoshana. Pupil size iko sawa. So pupil size pia kutotoshana kwa kigeni kwa sense of stroke. Sasa, utakuja kwa mapua, uangalia present discharge, clear, utakuja kwa mdomo, uangalia kama kwa kigeni object, inaweza kuwa labda na problem yawe clear. Sasa proceed, tunaangalia kwa shingo, checking if there are injuries to the neck, no injuries, checking if there are injuries to the shoulder, naangalia kama kuumia mabega, no injuries, checking this arm to check if there are any injuries, no injuries, no blood, checking for any injuries, no injuries, no blood, no injuries, no blood, and then tutakuja hapa tufinye kidole. Hii ni kitu inaitwa cap refill. Cap refill, repeat after me class, cap refill. Hebu kila mtu jifinye tu kidole yako, kumba. Ukifinye unaona kala gani? Ukiachilia? Alafu nesabu 1, 2, nimesha hapa. Ndio iko sawa. Sababu. So
Then tunafika hapa kwa kitu kinaitwa the pelvis.
Then I take the leg that is farthest from me, nilete mpaka ikuwe flat on the ground, and then nitaturn my casualty to my side. Remember, while turning the casualty to recovery position, it is always towards you. Sasa, not the opposite. Umsukumi ile pande ingine unamsukuma kama mzigo, unamleta pande yake. So that is exactly what I'm going to do. On the count of three, I'm going to place my casualty into recovery position. 1, 2, 3. And then, vile nimesema tu, our priority of life, airway. Tuna adjust, na confirm kama ana breathe for 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Circulation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then sasa tunakuja pia tuna adjust mguu mwingine. Although you can also adjust mguu before, ukuje uangalie sasa hizo vitu zingine. And then you'll always have to treat for shock. You'll get something and cover your casualty. Sasa, kama hakuna kitu karibu, tumesema available materials, sindio? Sasa umevaa sweta, tamwekelea tu juu and then you call for help now. Sasa, especially if it is their first time to fall unconscious. Makapo tuko pamoja, swali lolote, swali wowote. Very nice. Yes, madam, at the back. Ongea kwa nini? Tunamfunika. Ni good treat for sure. Now what you do? Nakumbuka ile kitu niliwaambia inaitwa nini, Jotras? Jotras. Jotras. Aya, wangu, tushike kitu jamani. Tuko hapa kushika kitu manze. Jotras. Okay, wacha niwaandike. Wacha tujibu. Kuna zile vitu zina happening, unaweza chunga either ni injury ya nini, ya back ama ya spine. Moja ni force, ingine ni kufall kutoka height ya juu kuliko, na ingine ni speed. Sasa ukikuta hizo, unajuanga tu hapo una suspect nini, spinal cord ama head injury. Huyo uwagaenda kwa neurologist. Hiyo ni tofauti na hili head injury. Kuna venye uwaga inashikiliwa, wacha tutaifanya kitu njosta. Nayo ikishiko, ukishika huyo mtu hivyo, huko suppose kuwatibia. Afadhali mkuje mchenji na mwingine. Juu ndio unaona ngazile vitu hape ni unaona mtu. Amefanyo wakwe kwa nini kwa uchi ya miaka yake yote. Ni kwa vile siku na hando nani. Mtu kama aliumia, amegombo ya nakani mtu kama hizo. Unajua sisi uchukua kwa mtu kama gunia tu. Kwa umeshika huku, ule ameshika huku, ule ameshika huku, unamurusha kwa gani. Iyo walifanyi. Hiyo ndio wafanya watu wengi wanaenda kwa nini? Kwa wengi. But, tutawaonesha hiyo tuta. Kwenye iko supposed kufanya. Yeah. I love my casualty live in the back. Thank you very much, Jeffs. Yes, yes, mama. Hey, Uliza. Sele mtu na collapse. Very nice. Nilisema nini tukianza tufanya nini? One land. One land so that tunaweza land. Now for example, okay, from the east, definitely you are addressing what the land and one of the sio. But unless the very moment the very moment in a car is a lot of marrow, and you are not going to find any, you will lose. For some of the guys who have been losing the earth, losing the poor, for some of the guys who have been to the same. The same. But it could, they could be having another thing. That's all. Now imagine if I'm going to be a pelvic injury, I'm going to fracture a pelvic, and then I'm going to say the result.
zangu akikuwa kwa position moja. Hiyo positioning ya hapa, eh? Akiwa hapa ni ya make sure anaweza kufikia huyu kutoka hapa hadi mapi kwa mguu bila akapumua. Ama mjanotis. Kweli. Anaweza kufanya kila kitu kwa huyu hadi pale kwa mguu akiwa tu hapa hii position. Ako more central. Hiyo ndio maana alikuwa. You have to be centered at the at the center body of the cushion. Sasa lazima kuoneza access both halves. Sasa it is the upper body ama the lower body. Usifike akini kuanza kunangangana sio na zungumza kule umechumba ule ume. Baka inaanza kukaa ni kama sasa ni cult. So utakuja ile kitu tulisema if you suspect a casualty kama ume notice that your casualty ako na spinal injury. For example, mimi nilikuwa hapa. Nikibuza, I'm suspecting muka shoti ako na jotras, anini sorry ako na spinal injury. Kuja mshikilie, okay, in position ya jotras. So Mike atavaa gloves, utafanya tu, but safety ni muhimu. Na kama kuna bystander, labda wewe ndio the first aid on the site, wewe utamwelekeza vile ya kufanya. So wewe ndio uko na skill, wewe ndio unamwelekeza vile ya kufanya. Wewe mama yani sijui kwa nini ya kiserikali walibadi karatasi basi zingekuwa zinasaidia kwa vitu kama hizo. Patiana karatasi, chukua karatasi hapo kuje uvae. Tunaimagine tuko kwa street. Chukua karatasi, shikilia ukashot into jotras technique. Shikilia tu kichwa yake open airway. Mshike hivyo tu. Ah wewe na need society bana, itisha ambulance kwa na cash team na kwa spinal injury. Tuna suspect ako na spinal injury. So that is how you give instructions as the first aider in charge, as the person having the skill. Tunaelewana? So utam hold him still. Hii ni ku ensure that airway yake iko open at all times. In case huyu mwenzangu achoke, nitakuja niingilie. So yeye amechoka, nakuja nichukue mwachia nishi tu hivyo kashoti, mnaichukua. So wewe utakuja atasonga and then pia utajiplace mkono zako in place and then atasonga wote ingie in place. Tumeelewana? This way we are maintaining the casualties airway. We are maintaining the casualties airway. We are maintaining an open casualty, an open airway of the casualty. Tumeelewana? At all times, without having to move them, kwa sababu mtu wa spinal injury ukianza kumsongeza, that is causing more harm to the casualty. Sasa, so my coaches, kijana amepata info pale bilao, hizi ndio process kwanza. Ukishuku kama labda anaweza kuwa na kitu ndio spinal injury, hatutaki umlea maana ni stroke. Kuja, maintain hapo. Hii mambo ya kwanza kumbeba sio tunamuinua. So imagine a casualty is having a spinal injury, huyo ameshika huku. Tumesha kunjanisha yeye, mwingine ameinua huko mkuu, tumepeleka. Unaona? Kwa sababu gani? Sababu hatuna knowledge ya first aid na ndio sababu tuko hapa leo. Sio? Yes. So any other question? Now, when we are dealing with a casualty who is in the same condition but they are not breathing, is what we will do when we break it, our skill stations that are going to be set. In the meantime, ningependa tukafanye tu kali fresh tu kidogo tu kabla tujaenda break kidogo. Ameweka kama ni position. Ameweka kwa nini? Yes, yes. It's very important. Kwa nini ameweka kama ni position? Yes, sir. Sababu
So this is the idea of the breakfast that you need. But I believe it is yes. Breathe in, yeah. Yes. Nobody has to prevent you from something. Prevent you from getting yes. So that is also one of the reasons as to why we also place our cash on the recovery position. Because to maintain our company, remember, to be open. Control of the power.
kupata accident hapo njala na imetokea hapa kwenye mbavu. Unaweza ukamshika mtu mguu hivi akashtuka. Akahisi kama kuna uchungu fulani anasikia. Lakini imetokea kwenye mbavu. Inawezekana huko. Yaani ukibadilisha pia unakutasema lakini ukiangalia mguu hajaumia. Au unaweza kuona sehemu nyingine tofauti na hata kwenye mbavu. Labda kujibulia ndio inawezekana sababu unaona mwili wetu kwa yote kimya mwili wote ni kama inapokea discomfort, si ndio? Labda sio tu kondakta ni secondary survey ya top to top kwenda tukiangalia. Sababu ndio utaangalia kwa mguu huu, uangalie mguu wa kwenye nje. Umejaribu kusurvey kila hapo nje ndio unaona. But sasa ndio maana tunasema lazima the secondary survey be systematic thoroughly methodical. Ila wakati unafika hapa kwa mbavu, make sure that unaangalia thoroughly. So that usipite injury hapa uende kugundua ukiwa kama unaona mguu ama labda kuna fight kwa kasho. Kitu wakati unaangalia labda kwa mguu. Ati unaona na anaonyesha uchungu. But ukiangalia injury ya ubavu, kwa sababu gani inamaanisha ulifanya secondary survey sio kwa. Fanya tu bora sana. Ukianza kwa kichwa, hizi bali na mguu zako ndo wanafaa indicate pain. Kifuza mabega afanye mtu hapo ndio uchungu. So hapo ndio tunapata nini? Tuna manage. Sasa kifuza mbavu tuone hapo ndio ameliatia, hapo ndio uchungu iko. So that is ile kitu tu mineza weka msisitizo, msisitizo ama ni msisitizo. Ni tufanye secondary survey yenye thara methodical and systematic. Ukianza kwa kichwa ukienda mpaka kwa mguu usiache mahali. Ensure that mtu wako amefanya nini? Umemwangalia kisawasawa. Sio kumwangalia tu mtu ambaye anakuja kugundua kwa injury na penye unaguza sio kwenye injury. Sasa why do we touch the casual chamber to be survey the casual to be kuangalia mahali injury. Sasa not only to find out that they have an injury but rather to find out where the injury is. Mbali injury iko kabisa hapo ndio tunatafuta. Kinua mguu sitaenda naye.